Je, umeshawahi kufikiri kuja kufanya kazi ughaibuni? Au pengine ushawahi kuweka Ufaransa kama mojawapo ya nchi ambazo unaweza kuja kufanya maisha yako ikiwa shule pamoja na kazi? Karibu Soga za Diaspora, na siku ya leo basi tunachambua maisha na mazingira ya kikazi au professional life ukiwa ughaibuni, especially Faransa. Na katika hilo basi tuko na mwandishi hapa Felician Matinya, ambaye kwa kirefu tuseme atatudadavulia namna gani maisha ya kazi au professional life yalivyo katika nchi kama ya Faransa. Karibu sana Felician. Asante sana. Najua unaishi Ufaransa muda mrefu. Ndio. Unafanya kazi kama nani? Kwa hapa Ufaransa mimi nafanya kazi kama mhandisi wa mifumo ya kompyuta. Kwa hiyo kutokana na hiyo kazi nimekuwa nikifanya katika level mbalimbali. Nilianza na mhandisi anayeanza au junior engineer, nikaja nikafanya kama full engineer, lead engineer, nikawa nafanya nikawa na lead some teams, nikawa naongoza some teams, and pia nikafanya na tasks zinazohusiana na management katika software development cycle kama release manager, ambaye essentially inahusu coordinate team mbalimbali katika kufanya release za software zao ili ziweze zikaakisi lengo la kampuni. Okay. Vitu ulivyotaja ni vingi sana. Ni muda gani umeishi Ufaransa? Nimeishi Ufaransa hapa kwa muda mrefu kidogo. Nikianza na mwaka wa kwanza kabisa kuingia hapa Ufaransa, nilikuja kama mwanafunzi wa shahada ya pili ambayo ilikuwa ni mwaka 2014. 2014. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kwamba na miaka 10 na ushe. Nini kilichokuvutia uje Ufaransa? Kulikuwa na nchi nyingi ambazo ungeweza kwenda. Cha kwanza kabisa kilichonivutia kuja Ufaransa ni elimu yao. Pia ni nchi ambayo ada yao ni ada nafuu, na pia ni nchi ambayo inatoa elimu bora, na pia kitu kingine ilikuwa ni fursa ya kuweza kujifunza language nyingine, kujifunza lugha nyingine, niongeze kwenye Kiingereza ninachokijua, kwenye Kiswahili ninachokijua, nikiongeza na Kifaransa. Kwa mimi ilikuwa pia ni nafasi nyingine ya kujifungulia uwezo wa kwenda katika soko la kimataifa bila kuwa limited au kuzuiwa na lugha. Kwanza moja, kulikuwa na ugumu gani katika kufanya hivi vitu, au kama kuna vitu ambavyo vilirahisisha wewe kupata kazi? Lakini cha pili, ulitumia njia gani katika kupata nafasi yako ya kwanza, kazi yako ya kwanza? Ulitumia mitandao, kulikuwa na connection, kulikuwa na job dating, au ulitumia njia gani ili kuweza kupata kazi yako ya kwanza ambayo ulianza kuifanya nchini Ufaransa? Kwanza kabisa kutafuta kazi kwa Ufaransa unatakiwa kwanza unaanza kabla ya kumaliza masters, kwa sababu masters mwaka wa pili ni kwamba ule mwaka wa pili wa masters unatakiwa ufanye internship program. Ile internship program ni internship program ya miezi 6, na ufanye katika kazi inayoendana na kitu ulichokisomea. Na hiyo kazi kama ukichagua kufanya katika kampuni, unaenda kufanya application kama vile unatafuta kazi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ugumu, challenge nilizokutana nazo zilikuwa zipi? Kwanza kama ninavyosema kwamba nilikuwa na level fulani ya Kifaransa. Level kama tunaijua ile kwamba kuna sometimes unakuwa na level ya language, unaweza ukasikiliza masomo, unaweza ukajibu masomo, ila kuinteract na kuwa na ile confidence inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo challenge ya kwanza niliyokutana nayo ilikuwa katika lugha, kwa sababu ukifanya application kuna level mbalimbali za interview. Level ya kwanza watakupigia simu kwanza kuchukua temperature kidogo, yani ile inakuwa ni ya faster ya try kufanya je, huyu ni mtu ambaye anaendana na kitu tunachokihitaji. Ni interview ya faster, unaweza ukapigiwa simu wakaongea na wewe kujua kwanza huyu tunaongea na mtu gani, anataka nini, ni mtu wa namna gani, ya faster. Baada ya level hiyo unaenda level ya pili ambapo utaitwa kufanya interview formal labda na human resources, baadaye technical. Kwa hiyo challenge ya lugha ilianzia kwanza ni pale, manake kama unapojua unapokuwa unamaliza unatafuta internship,
pale, maanake unakuwa una muda mfupi sana wa kutafuta. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaenda speed sana, kwa hiyo unakuta umetafuta makampuni mengi na katika hayo makampuni mengi ulio apply, yoyote kati ya huyu anaweza akakupigia simu. Sasa Kwa hiyo ila pia ile kuwa ready at any moment kufanya conversation ambayo ita gain interest ya recruiter, pia that was a challenge. Sasa ukiwa you don't have the confidence in that language. Kwa hiyo that was the first challenge that I had, kwamba ilikuwa ni lugha, na pia choices. Sometimes unakuwa unafanya na unaambiwa your first internship is most like going to define your career. Kwa hiyo pia you need to juggle between different things, like will I go for just a company, will I go to build my career, what are the opportunities, what are my timelines, and ukiacha hivyo pia kuna the question of remuneration, kwa sababu actually for watu wanaofanya internship ya muda mrefu wanapewa ka support fulani, sio mshahara, ni wanapewa hela fulani ya kujikimu. Kwa hiyo kulikuwa kuna hizo choices nyingi usifanya katika muda mrefu. Na uliuliza hapa swali, ni platform gani nilizozitumia kujiandaa na nilifanya vipi kujiandaa kwa hiyo kwa kutafuta kazi ya kwanza. Kitu cha kwanza, vyuoni kuna resources, kuna ofisi ambazo zinawasaidia wanafunzi kuweza kuingia katika soko la ajira. Ukaomba wapitie CV yako, ukaomba kufanyie mock interview, wakakusaidia, na pia they will also be listing the different companies ambazo zinatafuta. Na pia katika vyuo hivi, kwa sababu ni vyuo vya muda mrefu, vina alumni, kwa sababu alumni pia ndio your marketing managers of your schools. Pia wenyewe they know the talent that they can come out of their school. Kwa hiyo pia hao wakiwa na kazi katika sehemu zao, pia huwa wanatumia program managers wa vyuo, masters program, kuambia kwamba we need this kind of qualification and we think, and pia vyuo pia huwa vina organize job dating, ambapo chuo huwa kinaalika makampuni mbalimbali, na katika makampuni mbalimbali makampuni yanakuwa yana present what do they offer, which kind of opportunity do they have, which kind of like career development they can offer. Kuna a lot of things. Na pia ukiacha hapo, kulikuwa kuna platform ambazo, kulikuwa kuna platform kama LinkedIn, kulikuwa kuna Viadeo, kulikuwa kuna Apply. Kwa hiyo nili apply kuna all of those platforms, na pia kwa namna ya pekee nilikuwa natafuta kampuni moja kwa moja online, naangalia job opportunities zake. Nilikuwa pia naomba nafasi kwa kuangalia website mbalimbali za kampuni na kujaribu kucontact. Naelewa ulikuja umesoma Kifaransa. Wewe kozi zako ulisoma Kifaransa, si ndio? Yes. Najua umekuja hapa umesoma Kifaransa, ulikuwa unajua vizuri Kifaransa. Lakini unadhani kuna possibility au chances kiasi gani kwa mtu ambaye anakuja hapa hajui lugha ya Kifaransa lakini anataka kuingia kwenye job market? Unadhani ni mtu ambaye atakuwa na uwezo mzuri wa kupata kazi nchini Ufaransa? Hiyo inawezekana kabisa, kwa sababu kitu cha kwanza, kama nilivyokuwa nasema, opportunities zipo, ni wapi unaziangalia. Kwa sababu pia Ufaransa ni moja ya nchi zinazoongoza uchumi wa Ulaya. Ni nchi kubwa, na pia Ufaransa ina makampuni mengi ambayo ni ya kimataifa. Kwa hiyo katika makampuni ya kimataifa pia kuna nafasi za English speaking jobs zipo, japokuwa hazipo nyingi kama nchi kama Uingereza, obviously, ila zipo. Kwa hiyo pia ujue unatafuta wapi. Kwa hiyo kama unajua kwamba mimi ni an English speaker, inatakiwa pia uangalie you should target the companies that ambazo they are more or less international companies. Kwa hiyo kuna opportunities zipo hizo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa, kuna watu mbalimbali ambao tunawafahamu walikuja hapa wamepata kazi wakiwa wanaongea Kiingereza. Ila ukweli pia unabakia pia kuna Kifaransa ni muhimu. Kwa baada ya kusema hilo, nadhani
unadhani unaweza ukatuchambulia ni sekta zipi au ni taaluma zipi ambazo zinaweza zikawa sahihi kwa mtu wa kutoka Tanzania kuja kutafuta kazi au kuja kufanya kazi nchini Ufaransa? Taaluma ya kwanza ni sekta ya technology, engineering and technology, obviously, kwa sababu hizo ndio zina a lot of international companies. Hizo hapo unaweza ukapata. Kuna sekta ya biashara, kuna management sehemu za biashara kama accounting, I don't know, financial analyst, auditors, kwa sababu vile kuna a lot of international companies when they need to make they will need to share their financial reports, their accounting reports to be published in different countries. Kwa hiyo kuna hizo nafasi za kutafuta pia multilingual. Kuna sekta unaweza ukafanya, labda sekta za watu wanaofanya translations. Okay. Kuna a lot of sectors. Pia kuna some sectors which are somehow a bit complicated, kwa sababu kama kwa mfano tukitoa sekta ya sheria, tunajua sheria katika nchi nyingi ni very specific. Yeah. Very specific. They will be just more or less inclined to their constitution and their systems. And kuna sekta ya afya. Sekta ya afya inawezekana, ila process yake ni ndefu zaidi hadi ukubaliwe. Kwa mfano, just kutoa the general idea, kule sisi degree yetu ya medical doctor ni 5 years, ila hapo Ufaransa ni miaka 9. Kwa hiyo kuna the way you will need to go through the process kwanza ku master the language. You may even need to redo some of your studies. Okay. Up to a point where you can get a license to practice. Kwa hiyo ila in either way, having said about that, when it comes kwenye sector ya health sector, kuna as you may know kwamba if you are going to do like health studies, you don't need always to work in the hospitals. Yeah, you can work in the pharmaceutical companies, and here in France there are a lot of big pharmaceutical companies. Kwa hiyo unaweza ukafanya kuna drug development, okay, I don't know, biotechnology. Kwa hiyo still unaweza ukapata opportunities na hizo sector kama drug development, biotechnology. They'll just need the competence. You are not going to go through the hassles as compared to the sectors where you need to license to practice. Okay. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kuwa ni vyema kama mtu atakuja kidogo apite shule ili aingie kwenye mazingira, kwa sababu itamsaidia kurahisisha. Anaweza kuja kufanya kazi moja kwa moja, lakini ni vyema pia kama akipita shule kidogo ili apate kuelewa culture na vitu vile vitatu. Au definitely. Kwanza pia inaingia katika French culture. Okay. French culture, wherever you go, hata kwa nchi zetu English speaking, I don't know, any other country that you go, most of the people who are managing French culture companies, they will always prefer talents ambazo they are familiar with the education system. And even when it comes to hiring, they will always prioritize those people who had gone through the education system. Yeah. Kwanza, I think they have got confidence in the education system, and they know how to classify your competence according to the universities and polytechnics and schools. Kwa hiyo the first advantage is that you'll be speaking the same language according to the culture, competence and values. Kwa hiyo ukipitia hiyo katika hiyo system, pia it can be a good time to prepare yourself before integrating the company, knowing their culture, knowing how they work, how to adapt, and even creating your first network of those people who have studied. So it's always easier to start again with like academic programs which are provided in the universities and schools. And the most important thing is like when you're going to finish, for example, master's degree in France, specifically, you will be given a special permit which will give you like a year of looking for a job just by finishing
your education. And sometimes, even when you are going to get a job, the fact that you have studied in the education system, if you have got, for example, a master's degree level of competence, other requirements are met, you may even be given a special residence permit, a work permit, which is called passport and talent passport. So, as I've said before, when you go through the education system, it's more advantageous. But there is also a way, there are some people who may come through other ways. Sawa. Sasa ukijiangalia wewe, unadhani ni vitu gani au ni mazingira gani ya Kifaransa ambayo yanafanya iwe sehemu sahihi ya wewe kukuza taaluma yako au career yako ndani ya nchi ya Ufaransa? Kitu cha kwanza ambacho kinafanya nifikirie Ufaransa ni nchi sahihi na ni kwamba kitu cha kwanza pia kuna a lot of companies. Kwa hiyo the fact kwamba kuna a lot of companies pia inatoa possibility ya kuweza kubadilisha, hata kama usipobadilisha company tu, unaweza ukabadilisha project mbalimbali. Kwa hiyo kama unaweza ukafanya leo project hii, kesho ukafanya project ile, na ni project kubwa, inakufanya career yako grow. You are most likely not to do the repetitive task every day doing the same thing. Kwa hiyo kuna a lot of opportunities. That's the first thing about I look like, can I change what I do? Can I try new things? And since the job market has katika technology, it has got still some places. So I will definitely consider France. And another thing, just by being here in France, kuna a lot of international companies. So if you want to test the working environment of multinational company, you can be here. And also the company culture. Actually, in a French culture, you can feel speak when you're in a company. Like, and it's a system where people are not so much obsessed on the hierarchy, like even those names, like of calling a certain person boss, I don't know, chief, I don't know. You will be just calling your boss by his first name, and things will go. And the fact that you are working in such an environment, you are free to express your ideas. And another thing which is important, I think they don't take criticism as if it's a negative thing. You can go to a meeting, and as long as you think that you have got the better point, you can just try to share it, even if it might be contradicting what your boss is thinking. Like that spirit of being free to speak, to criticize, to propose your ideas without fearing like repercussions. Na kwa mtazamo wako wewe wa tamaduni na mazingira ya kazi Ufaransa, kabla hujafika Ufaransa na sasa hivi, unauonaje? Kuna utofauti au ni vitu ambavyo ulikuwa unavitegemea? Kuna utofauti mkubwa kwa mazingira, kwa culture ya Ufaransa, hasa katika, hasa tunapozungumzia sekta ya technology. Kwanza pia kitu cha kwanza tunacho observe katika sekta ya technology, French company culture imeanza kuevolve, kwamba they are not more focused by certificates, they focus on what you can deliver, your competence. Na hapo na swali, kwa sababu kipindi kile mimi nimekuja Ufaransa, kulikuwa na watu naona wanafanya certification kama za Cisco, kulikuwa na watu wanafanya certification katika part ya security, lakini Ufaransa ni vitu ambavyo vilikuwa vinasikika tu, lakini ukienda kwenye kutafuta kazi vilikuwa havina uzito sana. Je, bado mpaka sasa hivi imebaki hivyo au kuna mabadiliko kidogo? Still I think kwamba Ufaransa wanapotafuta a certain competence, they will not ask for the big names of the certificate. They will ask for the competence. And you can speak of your certificate as the way to go to explain your point on your competence, but they are most likely to know, like, if you know about security, where have you worked before? What have you done? Like, in
it's not about that I have done a Cisco certificate. It's not about I have done like AWS certificate. Kwa hiyo wanataka waangalie It's like, experience ya kazi. yeah, what can you offer? What have you done? And they will ask you according to that. And those certificates, they will be just the ice on the cake. But the first and the foremost important thing is what can you do for us? Okay. Tunamwangaliaje mtu ambaye ndo ameanza kazi, yani amemaliza shule anaingia kazini? Yule mtu anaenda kuuza nini au anaenda kunadi nini kutoka katika skills zake ili aweze kupata kazi? Kwanza katika utamaduni wa Kifaransa, katika French culture, wanatoa hiyo opportunity ya kukuza talents. Kwa hiyo pia they know kwamba kuna watu wanaotoka shule wanakuja kuanza kupata their first professional experience. Kwa hiyo kwanza tukianza katika swali, kwa hiyo wanajiandaa pia kupokea watu wa namna hiyo wapya. Okay. Kwa hiyo watu wapya wale, kitu gani utachoweza kuuza? Kitu utachoweza kuuza, kitu cha kwanza ni profile yako as a human being, as a member of the functioning society. What can you do? Can you work with a team? Can you adapt yourself? Can you pivot according to different situation? Kwa hiyo soft skills muhimu zaidi ukiwa ndo unaanza. How do you communicate? How do you show your zeal to learn new things? Okay. How do you show that you can adapt yourself? You can even talk about your academic journey, like maybe I went to this region, I did this, I had to learn this, I learned this. Those things which are going to convince them this is a person who can learn. This is a person who does not know this and that, but this is a person who is teachable. This is a person who can work in a team. This is a person who can prepare himself. Like, you need to show that you are going to be, they can integrate you in a company, and you can be a functioning member of a society. Like, you can show them things on how you prepare for your interview. They can learn this person has priorities in his life. Kwa hiyo unadhani na ile hapo tumeongea sana kwenye mambo ya soft skills na jinsi gani mtu ambao anatakiwa ajipresent kwa mwajiri, lakini unadhani kuna vitu gani ambavyo waajiri au makampuni ya Kifaransa yanavipa thamani kubwa zaidi au yanavithamini yakiangalia kwa mtu? Ubunifu, heshima, juhudi ya kazi, au ni vitu gani ambavyo wewe kwa uzoefu wako unadhani ni muhimu sana kuwa navyo katika mazingira ya kazi ili uwe una uwezo wa kuperform vizuri, lakini vile vile kuonyesha kuwa wewe ni mtu sahihi, umeajiriwa, lakini una uwezo wa kupewa roles tofauti kwa muda baada ya muda fulani? Kitu cha kwanza kwa watu wanaoanza kazi, cha muhimu ni kuweza kuintegrate and work in a team. Okay. That is the most important thing, to show like you are not going to be a solo worker in the working environment. You can interact with different members of the team. You can produce a conducive environment for other members of the team. And that's the most important thing. And another thing is like you are teachable. And another important thing is like you can take criticism, because like as you learn, there is nothing which is more as important as like to accept criticism in a positive way. Like because definitely you'll be doing things not necessarily in the right way. So the way they are going to tell you, they will tell you in a right way. The way a person can learn to disassociate criticism and his persona, that can be very important. And another thing also, the value of work. You need to show that you value the work. You need to show that you value the regulation. You need to show that you respect. It's like the first thing is you should know, when I'm going to this new place, I need to be a part of that. That I need to respect the system which is in place. I don't need to be the person who is going to bring chaos. Is to learn how to integrate. The first and foremost important is to be a part of the team. And if you can make
the team that you are going to integrate continue in the equilibrium of peace, and then this where you are going to show your other talent. Okay. You are creative. Na unadhani kuna vitu gani ambavyo ni tabu kabisa utaki kuviongelea wala kuvibring up katika mazingira ya kazi katika tamaduni za Kifaransa? Kitu cha kwanza, vitu ambavyo uwezo ukazungumzia katika utamaduni wa Kifaransa, kitu cha kwanza ni kuleta discussions zozote zinazohusiana na dini na siasa. Okay. Dini na siasa, na pia masuala ya mishahara. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kabisa uviavoid kuviweka katika working environment. As you know, is the French culture is like ni nchi ambayo imetenganisha dini na serikali na siasa. Yeah, kwa hiyo that thing should be reflected pia katika working environment. You're a Christian, I don't know, you're a Muslim, like you've got like religious symbols, for example. When it comes to a culture, you are not supposed to go to work with the signs which are expressing your religious affiliation, for example, your political affiliation. That those are the things that you can do on your private space. Even those discussions, you are most advised to do not bring them in that working environment, because as you know, like they can easily get to a heated debate that can. Yeah. Na inakuwaje kwa wapenzi wa soka? Mtu ambaye anapenda soka sana, unaweza ukafanya discussion ya soka ukiwa ofisini au? Watu wanafanya discussion ya soka, wana enjoy discussion ya soka, people can argue, and as you know, French, they like so much football and tennis. So you will hear the discussion about football, about tennis, about different kind of sports. But what I've noticed is that those discussions, they will go more or less on a sharing of the events. But not those discussion ambazo zitakuwa zinaonesha ushabiki sana kama Tanzania, kuonesha too much opposition. It's like even when people will be speaking about sports, they'll be speaking about sports in a way of sharing information. Those jives, I don't know, critics, they won't go that much further in that those heated conversation. It will be like more or less of sharing the information without a lot of emotions, debate, yeah. But except when it comes to a national team. Okay, sawa. Na sasa tukiangalia masuala ya kazi, najua kuna miji mingi Ufaransa na watu wachache pengine wanafahamu. Kuna Paris, kuna Lyon kama ulivyosema, kuna Marseille, kuna Lille. Miji mingine kidogo haijulikani vizuri, lakini je, unadhani ni miji gani mizuri kwa kufanya kazi? Au ni miji gani mizuri ambayo inafaa kwa watu kama kutoka Tanzania au East Africa kuja kufanya kazi nchi kama ya Ufaransa? First of all, tunapozungumzia watu wa East Africa, I will definitely go to the same big cities, kwa sababu they are most likely to have international companies. That's why nitaangalia mji kama Paris, Marseille, Lyon, Strasbourg. Such kind of cities, countries, they will be offering a lot of opportunities, because you are most likely to find also a lot of international companies. So there is a place to go, because where there is a lot of people, where there are a lot of companies, there are also a lot of opportunities. And another advantage is like you are most likely to find the people also of your country, your own community. So you won't feel that much isolated when you're going to work in those big cities. But there are some cities, they've got their own value that they represent. For example, if you're talking about Toulouse, there is where there's Airbus, like if you're going to see, it depends on the industry. If you're going to look at the aeronautic industry, you will definitely have to go to Toulouse. Yeah. And if you are going to look on the opportunities to work on the industry, like when it comes to cars, you will have to go to the north of France, like the cities like Valenciennes. There's where like there are big industries which are producing batteries, I don't know, cars. So
It depends, but if you want to go to work on tourism, you have to go to Nice, to South of France. There are different Pau, Bordeaux. Okay. Sasa na ukiangalia najua culture ya Kifaransa ni culture fulani ambayo ni ngeni katika nchi kama zetu za East Africa, hasa Tanzania. Sasa unadhani networking ndani ya kazi au ndani ya taaluma, kwa mfano ukiwa kazini, networking ina umuhimu gani, au kuna urahisi gani wa kufanya networking, kupata colleagues ambao mnaweza mkashare vitu na kufanya mambo ndani ya kazi? Kuna culture difference when it comes to building professional networks in France, and this culture difference, it comes from the French culture, where first of all, people like to separate work life and private life. And the fact that they like to separate the two, even when you be building those social network, professional network, you need to know those are professional networks, and they will end up on the professional level. Okay. So don't expect just because like you work with a certain person every day that person is going to be your friend, the friend that you're going to go with the family outings. Okay. So they tend to separate that. But having said that, what I can say, building network is very important in France, because what I've been observing when having worked in different projects is when they'll be looking at the talents, they are more likely to prefer hiring a talent which is known by one of the member of the team. Okay. So they have got this system, they call it co-optation. Co-optation is like adopting a person. So if I'm an engineer, if I'm an accountant in the company, if there is another job, I can propose a certain CV. Because like I assume it matches well our company culture. Kwa hiyo hapo ndio kazi za professional network zinakuja kuonekana, faida yake inakuja kuonekana. Kwa hiyo kwa mfano, kama ulikuwa umeshafanya na kazi na mtu katika project fulani, ukawa umebuild a good professional network, umeonesha your talent, you are most likely to receive a call from your old colleague, old friends, akakwambia kuna kampuni yetu, kuna project fulani, na kulingana na competence unazo kujua, nadhani unaweza ukaleta CV yako tukaiweka hapa nika co-opt, wanaita co-opt. It's like to invite you to the company. Kwa hiyo ni kama kupigiana pande vile. Yeah, ni kama kupigiana pande, ila ni kupigiana pande katika professional way, the professional system, kwa sababu ni kitu ambacho kinakubalika, kimewekwa katika system, na pia kuna faida nyingine katika hiyo system, unaweza wote mkalipwa. Kama ni talent inayotafutwa, wewe unaye mko-opt huyo mtu, unayemleta huyo mtu, unaweza ukapewa pande. Maanake kwa kawaida makampuni yanapotafuta talent huwa yanapitia like recruiting agencies, huwa wanapitia kuchukua headhunters. Kwa hiyo there is a way kwamba ukiwa na good professional network, you may just switch from one job to another without even having to go through those online platforms. Kwa hiyo that is the advantage of professional network. Link with those people wanaofanya the same thing as you. Kwa hiyo professional networks are very, very important, and it can be a very big opportunity to grow your career. And the most important thing, you can even get mentors. Building a network is very important, but the most also important when we're building a network, we should build those network in such a way we are not on the receivers, but we are also givers. Okay. So we should build the professional network which are based on mutualism. Okay. So, kwa hiyo unatoa, unapokea. Yes. Sasa pengine kwenye hii cooptation, nikiuliza swali moja la mwisho kidogo tu, naomba jibu dogo. Mara nyingi sana tunajua uruhusiwi, kwa mfano kama una ndugu, chukua mimi na wewe ni mtu na ndugu yake. Je, una uwezo
co-opt ndugu yako, au una uwezo wa kumpigia pande ndugu yako aje kufanya kazi na wewe kwenye kampuni moja? Definitely you can do that, kwa sababu inapokuja cooptation, wewe level yako inapoishia ni kupropose CV. After that huyo mtu atapitia all other process that any other person would have passed. Kwa hiyo ile ni the way kupata the most fit product at the least amount of time, kwa sababu wanajua kwamba wewe unajua mnafanya nini katika kampuni, unajua culture yenu, unajua the competencies which are needed, the kind of profile that they are looking. So it's like it's a first process. The only thing that you should know, even if you're going to co-opt your wife, your son, it's like they are most likely going through the most just process as any other person. And another thing, one thing you may not have to, and actually if you've got a very personal relationship with a certain person, you will definitely need to declare in such a way that they are not going to put you in the same team in a way that it can create conflict of interest. Ulishia kubaguliwa ukiwa kazini? Kwa mimi, kwa experience yangu binafsi, sidhani kama nimewahi kukutana na kitu ambacho nilikiona nika qualify kabisa hiki huu ni ubaguzi, kwa sababu pia katika working places kuna sheria kali ambazo zinalinda wafanyakazi mbalimbali dhidi ya ubaguzi wa aina yote, wa kijinsia, wa kiutaifa, wa origins zako. Kwa hiyo kwa mimi sijawahi kukutana nao ubaguzi face to face. I don't say kwamba how exist, but what I'm saying kwamba personally sijawahi kukutana nao. Sasa inaweza ikawa ni watu kwamba they know kwamba here is where we get our daily bread. Ndo maana they don't show those traits. Nadhani mimi nafikiri pia ulichosema, kwa sababu nadhani Ufaransa ni nchi ambayo pia ina sheria kali kiserikali kabisa, sio sehemu za kazi tu, kiserikali kabisa, ambazo zinapinga ubaguzi. Yani ukiwa mtu anaonekana ni mbaguzi, hata Mfaransa ukimuita mbaguzi ni kitu ambacho kwake yeye akichukulia vizuri. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri, na kama kuna mtu ambaye anataka kuja kusoma Ufaransa na wasiwasi na ubaguzi, unatakiwa ufahamu kwa Ufaransa ni nchi ambayo ubaguzi, hata kama upo, ni ubaguzi fulani ambao unafanyika sehemu chache. Mimi mmoja wapo watu ambao naweza nikashuhudia, nimeshaka hapa muda ambao mgumu miaka 15, lakini swala la ubaguzi kama nimekutana nalo sikumbuki. Unaona? Kwa hiyo swala la ubaguzi inawezekana lipo, aliwezi kuisha kwa sababu watu wako tofauti, lakini ni swala, sio kitu ambacho kiko obvious, unaweza kukiona. Sasa pengine turudi tena katika mazingira ya kazi. Unadhani kuna kuaga na vitu vya upendeleo au nepotism ile ambayo inaonekana kuwa kuna watu wanapendelewa zaidi kuliko wengine, au unadhani ni mazingira fulani ya haki kabisa ambayo yanafanyika ndani ya nchi ya Ufaransa? Kwa mimi naweza nikasema kwamba katika nchi ya Ufaransa hakuna upendeleo au nepotism ya wazi. Kuna baadhi ya watu kupewa fursa mbalimbali, ambapo kwa mimi binafsi nawaelewa kwa ajili gani wanafanya hivyo, kama kujaribu kupushi wanawake waweze kufanya kazi katika managerial positions. Those are the things I understand them. Why do they push such kind of people? And another thing kwamba kuna vitu vingine, it depends on how you may look, but they may not be nepotism, they may not be preference of certain kind of people. It's like sometimes kuna limitation that some people can have. For example, if you are just going to work on those companies which involves government so much, they will definitely not prefer a foreigner. They will prefer those people who have got their nationalities, because somehow they may touch internal national security and interests. So they will feel like that. But I haven't seen the most observable nepotism, and on my personal level, I've never observed it. I've seen people coming from different origins and backgrounds, and they have successfully managed to raise
on the corporate ladders to reach at the points where they are in managerial position. And another thing, maybe some things, limitations which may happen here and there, sometimes they are somehow more linked to our journeys. Sometimes maybe you being a bit reserved, you being humble and not being that much outspoken. Those perspective can change on how people get to managerial position. As you may know, as Tanzanian especially, we tend to be more or less humble. Like we shy away from expressing our success. What we see as if that is just being boastful. Kujisifia will be humble. Huku Wafaransa kwa utamaduni wao wanajua kujieleza, na nadhani katika elimu yao wamefanya masomo kama masomo ya philosophy. Ni masomo ambayo yanawafanya wawe vizuri zaidi katika kuandika ripoti, kujielezea, defend their point of view. Kwa hiyo those are actual characters which are needed when it comes to leaders. So somehow you may be limited by your own soft skills, but I haven't seen nepotism. It's always like the strongest will survive, the fittest, the most competent is the one who is going to lead. But also you need to have that daring spirit. Na cliches nyingi za Wafaransa. Nasikia Wafaransa wanapenda sana poses za kafe. Kafika ofisini saa 3, maki najua unaanza kazi saa 3. Kafika saa 3, saa 4 ana pose ya kafe. Saa 5 kaenda kula masaa 2, karudi anafanya pose ya kafe saa 9, saa 11 anaondoka anaenda nyumbani. Hivi vitu umekutana navyo au ni vitu ambavyo watu wanaviongea wa mataifa mengine kuwaweka Wafaransa katika bad light? Actually vitu hivyo vinatokea, ila kitu ambacho watu hawajui ni vitu ambavyo vinaruhusiwa kisheria. Katika sheria ya Ufaransa inasema mtu akifanya baada ya masaa mangapi, dakika ngapi, anaruhusiwa kufanyaje, kuchukua pause. And kuna vitu vingine vinavyozungumziwa kweli ni ukweli kwamba Wafaransa wengi ni kama wana ritual tradition kwamba mtu akifika kazini, kitu cha kwanza atachukua a cup of coffee, na if that person is a smoker atashuka, atavuta sigara kidogo, na atakunywa coffee yake, ataendelea, atafanya kazi. After a certain time atafanyaje, ataendelea, atarudi tena kupata pause ya coffee and cigarette. And when it comes to lunch time, they will take a beautiful lunch pause which will allow them to eat well, not in a rush. They always prefer a proper meal for a lunch before continuing with the work. And actually, to me personally, I find it positive in which sense, because like if you're coming from work, from waking up, you're tired. The fact that if you know that your energy comes from a coffee and a cigarette, I don't think that is important that you just go and start working while you'll be like, you won't be kickstarting your job at the right speed. You'll be a little bit slow. So for me, what I've observed, even if they will go first for a coffee or cigarette smoking, if they come, when they are waking, they like to concentrate. And contrary to the different culture, for example, like for us it's a bit weird, ukimkuta mtu yupo kazini alafu yupo kwenye simu au anafanya personal issues. Ni watu ambao kama amerudi kwenye desk, simu ataiweka pembeni. Sio watu ambao watakuwa wanapokea simu, anaenda kwenye call each and every time. It's natural, like it's seen as if it's normal. If I'm at work, I've got my personal calls, I will just wait during the break time and I'll put my phone aside. So, and another thing when it comes to lunch, I think to me, it's a thing which creates a very beautiful work and private life balance. You go to a proper lunch, you eat well, you take your allocated pause, you come back with more energy. So to me, I think it just on depends on the way we view how we manage time.
Okay. That person, it doesn't mean because that person will go for short breaks, that person will work less, because Okay. what I know, those people, after having finished their pause, they will come and work while they are full engaged and immersed in their work. Sasa kama kuna mtu pia ambaye angependa kuja kufanya maisha yake ya kitaaluma barani Ulaya au nchini Kifaransa, ungemshauri vipi mtu kama huyo? Kitu cha kwanza ningemshauri kwamba aandae programu yake vizuri, ajue nataka kufanya nini, kwa ajili gani na wapi, kwa sababu kuna vyuo vingi, kuna opportunities nyingi, na huku professional career are very much specific, not like back at home where you can be a computer science major and then you can do database, you can do network, you can do mobile development, you can do security. Here you need to know specifically on what do you need to work in such a way that the thing that is going to help you to define your trajectory is going to help you, say, like which kind of internship will I look, and for what reason, which kind of courses will I choose, for what reason, which university is known for what, which company is known for which talent. It's just like you need to be very specific about what you want. So do your research well, know exactly what you want, and do preparations as early as possible, because time moves so much fast and there's a lot of things to do. It's not a program that you can wake up and start to kickstart it. So the most important thing is organize yourself, plan well, choose well, do your research, and be the actor of your own success. Don't expect like maybe there's another person, your manager will push for you. Don't expect maybe if you've got a family member. Actually, there is a certain culture here. People will help those people who are already helping themselves. So like even your attitude, you should prepare yourself to change the attitude on how you address things. Another thing, you should know how not to take things for granted, and you should adapt also your language. Here there is also a culture difference. Like in France, when you ask, you need to say s'il vous plaît, like okay, sorry, and thanks, bonjour. They value those initial communication initiations, statements, which can help you being conversant, and which can help to fluidify your communication. That's very important. It's like you cannot ask a French person a question without starting with bonjour. If you're going to ask a question, a person will look at you, will tell you bonjour. It's like first start with the greeting, bonjour. Like you start with the bonjour. Like I guess it marries well with our culture, because even in our culture, like for example, Tanzanian culture, kabla hujamuuliza swali unaweza kumuuliza habari, samahani, unaweza ukamsaidia hiki, akishamaliza unaweka asante. Just those things we should not forget them when it comes kwenye French culture. It pays a special attention on the polite form of things, the way you can address a person. It can sound rude. They like the form of on appelle la forme de politesse. Okay. Polite form of expressing things. Okay. So be prepared to adapt be adaptable, be prepared to adapt your culture, be prepared to observe what is going around, and try to be the main actor of your own career. Sawa. Asante kwa maelezo mazuri. Sasa tunatambua kuwa Ufaransa ni mojawapo kati ya nchi ambazo zina kodi kubwa sana. Je, wewe unadhani ni kikwazo au ni kitu ambacho pengine wewe unakifurahia kuona kodi kubwa kutokana na huduma ambazo zinatolewa nchini Ufaransa? Okay, as for me, kwa sasa hivi sikifurahi sana, kwa sababu ukubwa wa kodi unaweza ukategemeana. Kwa watu wengine unaweza ukawa una faida kubwa, ila kwa watu wengine ukawa unaumiza zaidi. Kwa mfano, kwa watu ambao tayari wana familia, inaweza ikawa ni faida kubwa, kwa sababu hiyo kodi kubwa inawezesha
social services ziweze kufanyika vizuri. Kama hapa Ufaransa uwezo ukapata matatizo ya kukosa huduma ya afya kisa una hela, kwa sababu hivyo vitu vinakuwa covered kwenye social security. Na pia vitu kama elimu kwenye public schools ni kwamba all those things are financed by those taxes, and other social services kama transport na vitu vingine vyote vinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa kodi kweli ni kubwa, ila inafanya kazi, watu tunaona wapi inapofanya kazi. Japokuwa kwa mtu ambaye hana familia na hana wategemezi wengi, anaweza akaona kwamba ni kitu cha kuumiza. Kiukweli Ufaransa ina kodi kubwa ukikompea na nchi kama za Marekani na Canada. Ni kodi kubwa, ni kodi kubwa. Sehemu kubwa ya mapato yetu yanaenda katika kodi. Ni maadili gani ya Kifaransa ambao umejifunza ambao unadhani angeweza kuwa na faida katika nchi kama Tanzania? Maadili mengi ya Kifaransa ni kwanza nidhamu ya kazi, na jinsi wanavyo protect special groups. I think kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikawa adopted kuna culture na kikawa very useful, kama vile kwamba pia mahusiano kati ya wafanyakazi na mabosi, hakuna kujikweza, hakuna ile kujitutumua, hakuna kutetemekea bosi, mnafanya kazi as colleagues. Okay. Kwamba hakuna those names like chief, boss, don't know, doctor. You just call your boss by the first name, and the way a working environment is working is not working under who is the boss of who. It's like as if you're working as a team in a way that you can collaborate to deliver what you asked by the company. Kwa hiyo kitu kingine pia kizuri katika kampuni ni hiyo kwamba unaweza uka challenge solution mbalimbali bila kuonekana kwamba unajifanya mjuaji, bila kuonekana kama unapropose mtu. Watu wataangalia the content ya vitu unavyopropose, the content ya vitu unavyo criticize. I think kwamba hii ni kitu ambacho kinatakiwa pia kiingizwe katika culture yetu ya watu kuona kwamba positive criticism, intellectual criticism ni kitu kizuri. Intellectual criticism watu waweze kujua tofauti ya mawazo yao wanapokuwa challenged na wenyewe as a person wanapokuwa challenged, yani wawe more positive kuna hizo challenges. Pia kuweza kuseparate professional life and private life. I think inaweza ikawa ni kitu kizuri kwamba ukiwa kazini ndio nipo kazini, ukiwa nyumbani nipo kazini. Kwamba pia kama kwenye kulimit working hours, kwamba sio kwamba mtu yupo nyumbani anapigiwa simu kazini, hata kama sio working hours, the way kwamba we don't have a clear line between working hours and our family time. I think those are some kind of traditions and custom that they are worth to be adopted to our culture. Ukiangalia mtazamo wa kazi na mafanikio, unaona kuna utofauti gani kati ya Watanzania na Wafaransa kwa mfano? Mtazamo wa mafanikio, utofauti naona kwamba kwa Wafaransa wanajua kabisa kwamba your success katika kazi zinatokana na jitihada zako katika kazi yako. Okay. Kwa hiyo ule mtazamo vizuri, kwa hiyo unapush watu kudeliver more, na watu wanapofanya kazi hawafanye kazi tu kwa sababu ni source ya income. Anafanya kazi kwa sababu wanafanya kazi pia zinazoendana na personal beliefs na personal value. Kwa hiyo kitu wanachofanya kazi is more than kitu kinachofanywa kwa ajili ya mshahara. Wanafanya kwa sababu kwamba wanapenda kazi hiyo, wanapenda kitu kinachofanywa, wanapenda product. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wanaweza wakapush pia their personal effort, kwa sababu most of them they are working on the projects, on the type of jobs that they believe in, and this even the kind of job that interests them. They work on the area of the interest. I think hii ni tofauti pia, kwa sababu pia pengine sisi katika education system yetu, katika ukuaji wetu, sometimes tunachoangalia katika kufanya kazi ni kazi gani inatoa opportunity nzuri financial, mshahara mkubwa ya sasa. Kwa hiyo kwamba kudevelop pia interest kwenye kazi, na pia kazi kuwa part of our own values. Yani kwamba kazi isiwe just kazi kwa ajili ya mshahara, iwe kuna kitu, kuna joy ambayo inatupa, na pia kubuild a positive
kuwa na positive working environment, as you know kwamba kiukweli watu wengi tunatumia muda mwingi kazini kuliko muda tunatumia katika family. Kwa hiyo pia ule utamaduni wa kutengeneza working environment iwe as safe as possible ni kitu kizuri, in a way ambapo hakutakuwa na harassment, hakutakuwa na ubaguzi, hata hakutakuwa na kushushana, hakutakuwa na kupelekeshana. Ni kitu ambacho ni kizuri pia katika mental health. Kwa hiyo the fact kwamba waajiri hawaangalii tu outputs their project, pia they work on maintaining the good mental health of their worker. I find it very valuable. Ndio maana huwa wana pia social programs. They may even pay for some kind of trips. They may even pay for some kind of like entertainment for their work, like maybe gym membership, maybe going for movies, for concerts. They will be paying a part of it. Like they know, yes, they are workers, but a human being is more than what he works in. Kwa hiyo they try to take even part in some other aspects. Nadhani wewe ni mitazamo gani binafsi ambayo imekusaidia katika kuwa successful kwenye career yako hapa nchini Ufaransa? Mtazamo wa kwanza ni pia kuchange the perspective on how I take criticism. Okay. Like mtazamo wa kwanza kuangalia criticism as a positive thing, and to filter however how it's addressed, to try to look about a thing that can improve my professional life, regardless of who said, how it was said. I'm one of those people who try to focus on the positive, just try to eliminate noise which will come along. So that's one thing. And another thing ambayo I had to adapt, it was my communication skills. Okay. Because I used to be a humble person. If I've done a task, I'll say, okay, there was a task which was allocated to me, I've just finished this, so I can just slowly move to another task. But now I've learned the value of explaining what you are doing in a way that is going to display your value. Okay. Like the task, what was the complication, what was like the problem that you are trying to solve, how did you go about, what the value of what you have done. Okay. As much as I see, I won't try. And another thing, I've learned to adapt my communication in such a way I don't minimize my work. Okay. Like I learned the difference being humble and not being good at expressing your communication, because you will definitely feel the feeling of injustice if you do a lot of work and you say, I have just finished this, you put the word just, you minimize your work. Okay. You don't explain it, you minimize your work. There is no any person who will come just to dedicate his life on understanding how do you achieve in your work. Okay. How much do you offer? It's like one of the things I've learned is to be the engineer of my success. Okay. The actor of my own career. Okay. I need to manage my career. So if I need to show my talents, I've learned not to shy away from that. Okay. I've learned to be the proper advocate of my talents, of my ambitions, of my projections, and of my direction. I've learned to express what I know about me to other people, to be my own influencer, my own marketing agent. So, okay. Sawa, asante. Na unadhani wewe kuna vitu gani ambavyo umetoka navyo Tanzania, au tabia gani ambazo umetoka nazo Tanzania, au maadili ambayo yamekusaidia katika mafanikio yako hapa nchini Ufaransa? Maadili yaliyonisaidia katika ya Tanzania ni kwamba pia Watanzania tuna uwezo mkubwa wa kufanya kazi katika mazingira yenye jamii tofauti, yenye utamaduni tofauti, kulingana na kuwa tuna makabila tofauti, tuna dini tofauti, tuna tofautiana kwenye our upbringings. Kwa hiyo kitu imenifanya tayari niwe ready kuweza kuintegrate katika society kwenye watu wenye from different backgrounds. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kimetokana na nini? Na our Tanzanian culture ya kuwa as much diverse as it is.
na pia the way tunachanganywa huko mashuleni, tunachanganywa katika clubs, tunachanganywa katika michezo. Hiyo imenisaidia kwamba kuwa ready for katika same ambayo kuna different cultures. Na another thing, the way they like how to speak with like some kind of politeness ni kitu ambacho pia is a part of our culture. Kwa mfano Mtanzania kusema samahani, habari, kusalimia, asante, those are the things ambao by default sisi Watanzania tunazo, and they are the things which are very important and very sentimental when it comes to French culture. Manake French culture uwezi ukapita sehemu bila kuwasalimia watu kazini, uwezi ukaomba msaada bila kuuliza kitu. Kwa hiyo some kind of our traditional values we find them reappearing in this culture. Kwa hiyo I was somehow ready to go. Sasa kwa mfano kama wewe ungekuwa unatakiwa utoe ushauri kwa serikali au vyuo vikuu au katika kutengeneza mitaala ya shule, kuna vitu gani ambavyo ungewashauri wavibadilisha au viboreshe ili vijana ambao wangetoka katika mifumo wetu wa kielimu wa Kitanzania wanaweza kuwa competitive au wana uwezo wa kufanya kazi katika mazingira ya kimataifa? Okay, kitu cha kwanza ambacho ningependekeza ni the way how we design our higher learning institution programs. Hapa the way the programs are organized, they are organized in a way they prepare students for a very specific task. Kama unatakiwa uandaliwe kwenda academician, kuna a lot of laboratories, research labs ambazo watu wanaweza wakafanyaje waka integrate direct kwenye kujifunza. Kwa hiyo the way masters hapa, mtu kama anataka aingie katika katika elimu zaidi, atafanya internship yake katika one of the research labs. Na pia kuna masters ambazo they are designed zinaitwa professional masters, ni ambao zinamwandaa mtu kuingia katika soko la kazi. Kwa hiyo katika hizo masters kuna normal professors, normal lecturers ambao watakuwa wanafundisha, ila pia kuna watu ambao wanatoka from the market. Kwa hiyo if you are a software engineer, kuna a software engineer ambaye yeye sio mwalimu by default, ila anafanya kazi na kampuni fulani, atakuja atafundisha one of the courses, atakuja atasimamia one of the project. The way kwamba mwanafunzi anakuwa immersed kwenye what is going to face akianza kazi, hata akiwa wachuo. Na hizo pia internship programs ni kwamba wametengeneza a system ambazo makampuni ambayo atawapokea wanafunzi ambao wanamalizia internship program yao, kwanza yanatakiwa kuwalipa wanafunzi kile kitu kinachoweza kuwafanya waweze kufika kwenye hizo internship, na pia waweze kula na kuwa katika a good condition kufanyaje kufuatilia hiyo internship. Na pia hayo makampuni yanapata advantage fulani, labda kuna punguzo fulani linalotokea katika kulipa kodi. Kwa hiyo kuna collaboration inayofanywa kati ya universities, government and companies in such a way they fluidify the process of training the future workers. Kwa hiyo kwamba the fact kwamba masters zetu zote zinaishia katika dissertation, too much theoretical way, I think that's the thing ambayo inatakiwa iwe na change, kwamba makampuni yapewe incentive ya kuwapokea wanafunzi waje kujifunza, na pia makampuni ya change culture kwa nchi kama zetu, kwamba mtu akija kwa internship sio mtu akutuma kwenda kufanyaje kununua maandazi, kununua chapati, au anafanyishwa kazi. Manake kule ukiingia kama as an intern, kuna a mentor ambaye anakupa the real actual work as if you are about to start a work. Kuna the special programs, the way in short, what I will say, our education system needs to push more on how to immerse the students on a real working environment. Wewe binafsi najua umeshakaa Ufaransa muda mrefu, karibu miaka 10-11. Je, unadhani kuna siku moja utataka kutoka Ufaransa kurudi nyumbani kwenda kutoa mchango wako, au unaona maisha yako yanaendelea kuchanua hapa nchini Ufaransa? Kwa mimi my dream siku zote ni kurudi nyumbani, kwa sababu kuja huku nilikuja ili kupata knowledge zaidi, kupata exposure, kupata experience mbalimbali, ila
my dream is one day what I've gained here to go and use it back at home. And I know kwamba kuna challenge mbalimbali pia, sometimes kuna a lot of things you may want to start back at home, but they like actually ukiangalia kiuchumi zaidi ni kwamba ukiangalia purchasing power wetu ipo chini, maybe kitu unachoweza ukapropose as much as it can be a good solution, like it might be on a business point of view, like reasonable kwa watu kutokana na purchasing power. Kwa hiyo I would like to go back home, bila I'm still in a process of seeing like how much better I can contribute to the economy, to what is going on at our home, without me feeling that intellectual joy of like working on the thing that interests me, that is lost, and also without providing a thing which is not that much needed in our country. And they also at the same time to provide me the income that I need, and to keep on providing the comfort I want to have. Pengine kitu kimoja ambacho nakiona, natambua kuwa wewe hujafanya degree yako kwanza Tanzania, lakini pia hujafanya kazi Tanzania. Sasa kuna sometimes kuna changamoto, kwa sababu watu wengi ambao wanaenda kusoma nje baada ya kufanya degree ya kwanza, anaenda kusoma nje, akirudi anakuta kuna marafiki ambao wanakuwa ni managers, directors katika sehemu fulani fulani, na awali kama tulivyoongelea kwa Ufaransa, ile mambo ya kufanya cooptation na networking, inakuwa ni rahisi kwa wao kuajiriwa katika zile sehemu, kwa sababu mtu anajua huyu nilisoma naye, nafahamu uwezo wake. Sasa najua wewe ni marafiki zako wengi ambao ulisoma nao, wengi sana mliishia pamoja levels za A levels au kwenye O levels. Sasa unadhani kutakuwa na urahisi gani au changamoto gani ambazo utakutana nazo ukirudi Tanzania katika swala la kutafuta kazi, katika vitu ambavyo wewe ungependa kufanya kazi? Au unadhani ni kitu ambacho kitakuwa ni rahisi kwa sababu umetoka na degree za kimataifa kutoka Ufaransa? Sidhani kwamba kwa kuwa na degree za kimataifa nitakuwa na urahisi. Specifically, and first of all, like just on my personal view, I don't think kwamba kama nikirudi nyumbani, like my first target will just look for a company to employ me. I think after a certain time, after having worked for some time, it's a time to try to establish the thing of your own, maybe a consultants company, maybe a company ambayo ilikuwa ina produce a certain product. I guess with the income ambao unatakuwa umepata with the experience, is more profitable ku create a project ambayo itakuwa inaajili au itakuwa ina offer more to people kuliko kuangalia kwenda kuajiriwa. That is my first point of view. And talking about the personal relationships with people, yes, it's very difficult kwa sababu we even know to get to know more what is going on. Somehow when we stay outside, as much as you may be always on TZ, Twitter, TZX now they call it, X, Twitter, or Instagram or what, we are not actually aware of what is going on in our country. So I think a person who is coming from abroad, going back at home, one of the first challenge is going to face is how to build those networks at the first time, because those people who you had left katika high school, katika level ya school, wameshaka na watu wengine, wamesha build this very strong connection, as much as you were friends, as much they knew your competence, like life had kept on going on on your absence. Kwa hiyo one of the most difficult barrier ni kuanza upya. It's as if kwamba you are going to be a foreigner on your own country. So hiyo ni kitu kimoja ambacho kinakuwa challenge, na nadhani ni kitu kigumu. Na pia I guess pia it's a time now kwa Watanzania watu wanaorudi nyumbani, watu wanao look forward to resettle back at home, kujaribu kuanzisha some kind of clubs where they meet, where they build their own professional network. The more they share the challenges that they face on just going back at home, the frustration that they share, the opportunity that they see, I think
that is one of the things which can facilitate going back home. Umegusia kitu kimoja kizuri sana, swala la ujasiriamali. Nadhani ujasiriamali kwa Ufaransa umekaaje kwa mtazamo wako wewe? Ujasiriamali kwa Ufaransa kuna possibilities nyingi. Okay. Kuna possibilities nyingi kama mtu labda ni engineer au I don't know scientist au mtu amefanya katika makampuni ya business au nini. One of the thing that you can do, you can start your own company, you can do freelancing. That is the first level for ujasiriamali unaweza ukafanya as a professional. Okay. And you can even venture to the other things which are not related to your potential. If your living permits allow, you can even start a business which has got nothing to do with your career. But the easiest way you can start kazi ya ujasiriamali ni to use what you know already. Okay. To be a freelancer and then to go. Though I do admit kwamba it's more difficult to start a company and to be successful kwenye nchi kama Ufaransa kwa sababu the competition is very very fierce. Okay. Compared kwa Tanzania ambazo kuna a lot of things which have never been done. You can start a very basic idea, you can just improve one or two things and it can work. Uku the moment you have got the idea, there will come other people will just try to move all along the idea which resembles to yours, but with more resources, with more finance, and you're most likely to get lost in that competition, which that is like one of the opportunities that we have in our country. It's a developing country. So still we have a lot of opportunities which are opening and keep on opening as the days goes. Okay. Na mimi actually nakubaliana na maelezo alotoa Felician kwa sababu natambua pia Ufaransa kuna mlolongo wa vitu vingi, especially kwenye mambo ya bureaucracy. Kuna mambo mengi unatakiwa kufanya, lakini linapokuja swala la ujasiriamali, kama unataka kuanzisha kitu, kama unataka kufanya kitu, ni sehemu ambayo bureaucracy imepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kama unataka kufungua kampuni, kuanzisha kampuni, unaweza ukafanya hiko ndani ya muda wa siku 2 ukawa na kampuni ambayo inafanya kazi, ukaanza kuitumia. Kwa hiyo nadhani swala la ujasiriamali ni kitu ambacho kimerahisishwa, na kama kuna mtu ambaye angependa kuja kufanya ujasiriamali nchini Ufaransa, karibu sana. Nafasi ziko nyingi, lakini uje na idea ambayo ni very innovative, lakini pia uwe na dhamira kabisa ya kuhimili mishindo, kwa sababu kitu kikubwa cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa ujue namna gani unanavigate culture yao. Na hiyo mojawapo cha kufanya ni kujua lugha ya Kifaransa, kwa sababu huwezi kuwa mjasiriamali lakini pia unataka kutumia Kiingereza katika kazi yako. Nadhani kwenye part kama hiyo unakubaliana na mimi kuwa kama unataka kuwa mjasiriamali, at least lugha basi iwe ni kitu ambacho kidogo kimeshakaa vizuri kabisa. Maana lugha ndio itakufanya wewe uweze kuinteract na your clients. Lugha ndio itaweza kufanya wewe market your products, inaweza kufacilitate kuongea na the like minds on your field. Okay. Pengine wewe una ujumbe gani kwa vijana wanaotoka Tanzania ambao wanataka kuja kufanya maisha yao ghaibuni, wanamaliza elimu yao, wanataka kuja kusoma au wanataka kuja kufanya kazi? Una ujumbe gani kwao? First of all, it can be done. Put your efforts, put your plan and work on it and start today. Stop procrastinating. I will try this after this day. Just the moment you think about that, start looking for those opportunities the very minute. Anza kuangalia hizo opportunity. The other thing, like the opportunities are everywhere. You can get the opportunity even outside Tanzania. Don't limit your cycle. Don't limit where you are looking for jobs. Yes, kunaweza kuwa kuna challenge back at home, ila jaribu nchi nyingine. We have seen different people from different countries moving. We have seen now like Nigerians will move to different countries and stay there and adapt their culture and just be the force to recon. We can see the way Indians are going to different countries and they manage well to settle down. So what I'll say, like if all other cultures, all other countries are capable of going outside their country and be successful, so can we. Na pengine unadhani ni mtazamo gani wa kiakili au kitabia ambao mtu inabidi awe nao ili kama anataka kufanikiwa ughaibuni? Mtu anatakiwa awe positive, awe ready to adapt himself,
awe malleable, awe a person who can be changed, and a person who can keep on trying. Be positive, keep on trying, push yourself. Just know that you can do it. Try it. Natambua una safari ndefu sana umefanya ughaibuni, na kama ingekuwa kitabu, unataka kuandika kitabu, ungeipa jina gani? It was very interesting. How would I name my journey? Ningeita jina gani? I think ningeita jina linalofanana na kitabu alichotoa Mkapa, kwamba my life, my purpose, my decisions. Mimi ningeongezea na my decisions, kwamba kuonesha kwamba keep on insisting kwamba in life you are the actor of your own life. Okay. So your life will be your purpose, also it will be your decisions. The name which goes along those lines. Just to remind myself that and to remind others that the responsibility of our lives lies within us. Okay. Na unadhani, nafahamu kwa wewe ni mtu ambaye unapenda sana kusoma, unadhani ni tabia au ni mazoea ambayo yamekusaidia wewe pia kuadapt vizuri katika mazingira ya ughaibuni? Yes, I can say that, kwa sababu kuna sehemu I think kwamba I knew about them before even seeing them, kwa sababu niliziona zikiwa emulated kwenye books. Nilikuwa na imagine different places. Kwa mfano a fan even of novels. I read in different kind of books. Just scientific books, the books on how to improve my career, the business, on how to invest, nikajifunza huko kuna kuinvest. Na pia I read just some books just to relax myself, to enjoy novels. Okay. For example, I'm a fan of this American author. It's called Dan Brown. And from one of those books, like, he'll be displaying the activities which will be going out, will be going on different European cities. Okay. So there are some cities, it's like when I visit them for the first time, if I go to Rome, for example, if I go to Vatican City, or if I go to Paris and I see a certain thing, it reminds me of the book. Okay. So I think peer books helped me to have some kind of ambitions, some kind of wanting to see more. It somehow built my curiosity to imagine the world that I had not seen before. So, and the fact kwamba I was imagining the world that I had not seen before, and I came to see it, they even consolidated the idea that I had in me, that sometimes those things which are starting in our thoughts can come to realization. Asante sana Bwana Felician, na shukuru sana kwa muda wako na kutupa madini mbalimbali namna gani ya kuja kuishi ughaibuni, especially nchi kama Ufaransa. Na nadhani tumetambua kuwa swala la kuja kuishi ughaibuni sio bahati nasibu, hautaki kuwa na kismati, bali ni swala la kuwa na mipango, uwe na nidhamu, na uwe unaweza kufuatilia kile ambacho umekipanga. Na Felician ametuonyesha namna gani unaweza kufanya ukafanikiwa. Na katika hilo basi, sisi tunakukaribisha sana Ufaransa. Tuko Ufaransa na tunajua mazingira ya Ufaransa yanafaa, ni mazingira mazuri. Labda pengine Felician, kama utakuwa una la mwisho la kuwaambia watu, kitu gani ambacho nadhani kizuri zaidi kwa Ufaransa ambacho wewe unakipenda pia? Okay, kwa mimi kwa Ufaransa kitu ninachopenda is the architecture, pia the different places to visit. Kuna different weather, unaweza ukaenda south ukapata joto, unaweza ukaenda sehemu kuna maeneo kama unataka kwenda kuski, unaweza ukapata kuski. Kama unataka beach, kwenda kwenye beach, unaweza ukapata beach. Ukitaka sehemu zenye the most known tourist attractions, unaweza ukaenda. Kuna Paris, kuna museums, kuna each and everything. There is a lot of diverse activities that you can do it. And also pia ukiwa Ufaransa unaweza visit different countries of Europe. Kabisa. And another thing which I like about Ufaransa, kuna a good population of those people who have got African origin. So sometimes I feel even that I'm at home.
Like I won't be the only person of my car all around the streets. So that is another advantage of Lakini kikubwa zaidi jamani, community ya Watanzania bado iko kubwa, kwa karibu cha kukaribisha. Tunakuaga tuna seminar elekezi baada ya kupita mwezi wa 10, mwezi wa 11, tunaongea mambo mbalimbali, namna gani ya kunavigate culture ya Kifaransa na namna gani ya kufanikiwa ili maisha yako yawe sawa. Asante sana Felician, nashukuru. Na jamani, karibuni sana tena katika kipindi chetu kijacho cha Soga za Diaspora. Mimi naitwa Collins Mtita, nilikuwa na engineer Felician Matinya. Hadi wakati mwingine tena, asante sana. Asante.